Ili hata mimi niwe katika laini yenu jamani mkiniangalia, mkinitafutia tafutia mmoja hivi. Aanze kunifuta. Mpaka ikifika tarehe 15, mkishamaliza tu kumaliza kumweka ndani, na mimi namshika hapa namtia hapa boti na kuja naye. Nimemsikiza sana Tuguna akiwa kwa talk shows, huwa anamsikia, yani sharp mind. Alafu ukimwangalia kwa zile billboard, yani kijana. Yani ukimwangalia kwa mbali. Akisimama amenyooka kama gogo la stima. Kwa sababu akishikana na kina Ndindi Nyoro, akishikana na kina Kimani Chungwa, akishikana na kina Mheshimiwa Rigathi, akishikana sasa hiyo kigeuka huko ndio usubize. Pande hii. Juzi niliona hapa kuliwekwa mkutano kina mama. Wakaja wakaongea mambo mengi sana na kina mama. Lakini nataka niwaambie mistari iko hapa. Kama ni urembo uko hapa. Kama ni akili ziko hapa. Kwa hivyo mimi nikisikia eti wanasema huyu kijana sijui kazaliwa na nani, akafanywa nini na nani, hizo nakwambia zimepitwa na wakati. Ni zile zilizopendwa. Wao wenyewe pia hata miguu kusimama ni balaa. Kwa hivyo mimi nataka niwasihi kitu kimoja. Mimi sitoki sasa Kiambaa, nimekuja na nimekuja mpaka tarehe 15. Mimi nitakuwa aje.